Okay, shalom, shalom, amen, shalom. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Amen, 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 amen. Amen. Okay, shalom, okay. Okay. Amen, amen, shalom. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimkaribishe mchungaji Eric ili akatukaribishie askofu. Enter special to me. Igora,
maudu mathi etwiria wego menye kuwateria ngoro iwo iweruo na kweregerera ndari jeru nemoyo etirwa eya wetirwa sisi tumekuletea ujumbe na aliye na masikio ataisikiza. So ulio na masikio utasikiza ujumbe wako. Okay. Amen, amen, shalom. Amen, amen. Karibu Pastor Eric. Bwana asifiwe, amen. Nijioni njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Kwa sababu wengi walienda kutafuta. Bwana asifiwe, amen. Ask you some like what to a kabati mumeishi kuletewa maujumbe mingi lakini moyo wako hujawahi kubali kubadilika, lakini Roho Mtakatifu anasema ya kwamba badilika na utumbu dhambi zako, maana Yesu acha na ujira mkononi kukulipa kadri na kazi umeitenda hapa duniani. Okay. Amen. Endelea Pastor Eric. Bwana asifiwe. Jioni njema. Tumepewa nafasi ya kusikia neno la Mungu. Lakini tunakataa kusikia mausia ya Mungu. Oriakai ya leta. Wala ame.